Security team, what about wako hapa? Wananchi wa ndoa mitara wako ni mtaba ni ya maana mono. Mheshimiwa, abalambe baito bande. All the stakeholders should be aware that from 26th August, hakuna shule. Mpaka walimu wetu walipwe awamu ya pili ya nyongeza ya mshahara. Kwanza mnajua ile ilikuwa asilimia kidogo sana. Asilimia 4.5. Ndiyo serikali imekalia na imekataa kuwalipa. Nataka kuomba serikali, niombe walimu, muitane pamoja, muongee, kila mmoja aridhike, alafu murudi, mukuje, muingie madarasa, mufundise watoto wetu. Sisi tunataka on Monday, schools zote, mahali popote siko, watoto wetu waingie, na pia wapate walimu hapo. Na wasii hawa viongozi wa walimu KUPPET na NAT, at least we give dialogue a chance, kwa sababu tunajua watu wetu wameumia kwa muda mrefu. Our parents, they are preparing kids to go to school.